أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كويزي وانا نياسي وهي فيسبوك في اف ام نيزي مونا جالي كل من وهي مسيوا نا نمي سلام ينسي بيا نا نو انرو اتابي هاو انسي بيا نا نو الوار مفرا هاو انسي بيا نا نا سيرزامبو برلونا مو روا جازا هاتو روا بابا هاتو Ruwana hatu, remazuki watu, ni arhami jimla ya hekima na Islamu. Mwenyezi Mungu najalie kwa maana ni walio ngabo heri na amani, yawanike unono na maisha na umurimu inji wa unono biidhinillahi karim. Enge abo kwezi usiku wa leo unuikasa titwaze ntosa za salam. Miureje itamba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wanrule lono wajuka ujuzisa ukayotika waida ukale mfu mraru ukati mambia nukaba siti wanru siti mibure wa majuna nkandu shasi wanru ya jahunu manga aljerita he maesha shosu kwa lelo unu wanahitilafu wa kitekniki wa mazenfu wa wanru enge warambia ukaya na mrejeo mama lahoni hanyu mwende mwavumwe hata rejuhunde solisyon enge yabo kwezi. Enge tijihundu banle lo au kayanga mihunda honi nti amamna jardin lelo amamna park chasi jundu la honi wana wandu muzioni madamu hanza yazin enge yoka waida bangu nje banle lo au kaya ikola zimuni rongwe jana sha tikana na hazi wakihangwa mbali na mbali enge njashina na mreba hati na njabanu jana nafanya e deuxième jour. Engezika unjabani lelo, tuwa minu kalilo, lewesi kwa mfumraru, hunumanga surtu, da hunumanga, rekupara naba nusonti pia, wenji ingwa juna umuhazini, haukale mfumraru, shake na utuongeze kele lo, karna ukaansi, rarale danzi, haize nongo, netamaya, rakarani kwa nione opozisyo ya Komor, shaa, yoti mbi katika nsiba nilelo ni mraji tamuka hafikiri izo wano masula. Enge ya, mpango ndi hali yo. Haini manada mbuko sipartajeban, ikangu ulungo, na upartaje, ika emru, ukukalifanda sina ipar telefoni. Hahundi hange disponiblo lelo, katufanya hazi, na partaje mpango hawi njibahe uparise, ili rijitamke wansu antipia heni mndu ajatuwe fikire ya hae heni mndu ya ajatuwe fikire ya hae yonu masulaha haukaya lelo ngarendao ngarendao rarengoze epozisu ya Komor ka ula wakati uja lakin waramba andrabo zinji wamba mnyanya mwinji ya abo sikwa lelo unu. Ntuwa nda nihezele jiha kuu. Mana imkini shakawa nunga midahoni kapa majirani. Shanga mimakini nizo na mboma nilelo. Enge, rinika tamani opozisyon. Dawa nuwa henda. Dawa nuwa tu henda. Zijani buizozo mbili. Zijani buruwa henda. Wamba uka onvera le 26. Wanuwa tu henda. Onvera le 26. Waja kabati ya fanya hata manongo. Wenji wajeleza ukaya. Eri jofanya? Naam. Ilosu ala jemahalis. Eri jofanya? Nwe kweli, zenzia pia zibalwa. Njazona wanua miche. Sha kula halika memu. Hauka zenzia pia zibalwa. Yemoroni jinu vidi. Donku, hata mlotuko uon hamaa ila betizi. Zenongo heliza kubira jana. Ani batani. Ehe. Ngiabu abaha. Enyi mwahenda. Mwabohwa. Enyi mwatsuka hanza mwende. Mwarinika tamaya. Eba kweli. Ngabu mbujokansiba nwabaha. Yambe ukabale pozisinge kufanya rongo. Ranyi mwahenda. Ranyi mwatsuhenda. Ha?
nyonsi pia amyukaya nga bwandu wenji walo Faransa bano walona usiu sha mimi nga bojani bwajwa bakatso juha unje utikenti hiyo harmeka na pedo to mnyanya yonde haki hao ema na watu jendri kweko moreni watu sonti pia eukisha uhansi Henry izo kweli yabo ndema na mukaya ekanda si wa komori bo mnidungo bantu deja ekanda si wa komori ekanda si wa komori si ujua horengeza si ujiba umambo shekandezi tendwa sisi rikonso mazimbali banu zimbali zinuhana katire babua zilalika uzijua ukaya badi kabana ufanyi shihambano ngoo kabana ufanyi shihambano ngoo shaila hotuhanza wa mtulizeni walitulizeze roho shaila rikasu ilisirte kakabana ukirino ngoo ehe lesu ala talinu eri bakije engari fanyao azali reka hibi rekha votiwa hasaya ngeyabu hata juska la 2030 yabu kujwa mbakati jao kujwa jama nambe ukaya wanungu fanyo mahamidisha yemba nangari wanao no mbati jevanu haja hada mwana nyamwana shiwahe hau haja hada mwana hae mruna baki ikahazaya yambie mwana hae kama mwana zalingu juka uroho mwezi ujao sheikanda siri kontobano rishia uze fikira za mkomori ronoze nongo za mkomori kazi na unjabano zirosebano ngarjolo ona ngarjolo hishia sheikanda si wakomori ye huluka ya hatu si wakomori ikande huluka ya hatu si wakomori no enti ya hatu woyatende kejadungwa woyatende kejadungwa nsuona harumule mengu unu pia kamili nono ntsinkuhuru hamande ntsi hatu ntsinkuhuru haukaya mnuenda mbangunda ya lime mnuenda mdule tungungilo kuhuru bahile tungungile tungungu la komori lo kuhuru siwa kazi wa komori siwa huhuru rahanele tungu la komori hata fusiri ya ukaya na mwende maore mwende maone eka wangazija hawa nzuani hawa mwali hatuwa maore wao hatuwa maore wao eka wanzuwa tibi sima bahika ili komori haukahula rihanabwe shama ore wa wahana dongo dongo la mizi haukahule makatiha li shantujuwa baha ha le dongo la haulo la mizi ha ba hiyo ndi hele nti hatu ya ilio ha hiyo ndi hele nti hatu ilio shaa narihimide mungu vorulona muo ilisujo hadalwa tsena wajuja wanubano wabasa wajiwambe ukaya wambe nongo nzanzali mimi hoti ndi honlio ngami ukaya nitange fikira tsainu ekayo njema ngamjo yamba ekayombi shangamjo yamba haina mwanadamu yatekeleze efikire haya haukaya Henry mimi mnazalwa ni mbaba na mzazi sijatizaya ngamina wana yabo ngamine subire yangu mimi ngamina sheimane shahangu ngamine maridhike yangu yabo sikandana mbendri ngamtendo nirongoze wananyasi wanzuani ngenje ntwe telefoni hena mru ya jitamke bano wananyasi wanzuani ngasi banu winji wa hatu ngwa babu hao ra mtsana ra masihu ra jio ra masihu wala ngwa mbotasi wala wambabo mtsana wala wambabo maribi wala wambabo masihu bal hata ihundo minuwe badurudini hajabaya ehe ekabu wanzuani wananyasi wadamu nzima mesilamu wa mandasi ekanga mkansi banu mlinde komori mjumune wanruwa baba wasoma wakazo halfia waveze jubaza hao
wajue usiku, wajue nduhanzali, wende wa muhombe maharo, wende wa muhombe maharo watowe sambi, buanzua, ngamjuhoma bo mwakanti. Ngamjuhoma ya bo mwakanti. Enge mime fikire hangu. Na mjuhe buanzua ni, mrengeze BMC Komori, mwende majemali ilwe ka kweli nyiwa nduwasami mwanza, mwanzao. Eka kweli nyiwa nduwanzosami hamandani na mjuhe mveze jubaza hanyo. Mkaze miharuma ya hanyo. Mtsindeze bie msekomori mwende mahale mihono hosoni mwanzali. Paske ekanga mlindo mkomori. Ekanga mlindo mkomori ya juhe. Ya juhi ya vejuba ya hae. Ya kaze umharuma wa hae. Ya juhi ya duni na wanwendo wanzali. Inuma hamfukare. Buanzwani. Inuma hamfukare. Engea. Efikire hangu. Na mjuhe. Juhabo mdumusha asambi. Na mjuhabo mwana wa asambi. Juhabo mwana mwana mshu asambi. Baminga mihakini ukaya, kuna ujuha, uvejuba ya hubu mwana mwana mshu asambi, bomjomba wa asambi, bomzadze wa asambi, bomrumshe wa asambi, bali hatowana, mjwe msebeti salama, anzalendi ya mfungeni, zoti kweli. Anzalendi ya mfungeni, na mwende, mahale manza ya rwariye numhunde sambi kakwelinga mwanzao. Sheika mja mkansi vano. Nga mlindo wa komori. Wajuhe wa waveze ya jubaza hawe nebo mangoni ya beti salama wa hime. Nga mjuhu mayavo. Haukaya. Tasi nga sivano. Nga sinama hamfukare. Karjaparo na mwana wa sambi tuti mwana mshe mzima ya doja vanu ya iradanzi. Hende hatabaha katito ni hambaba hanu. Ya boma dam sambi, no wana wa sambi na mjuhu mdengeze maliza mbaba hanyu, mloni zo, mzitaru myo, mfanye delegasyo ya nzuwani, yeka mhundu wa mwali wa mdunguni, mwende mwa miyoso ni mfa ume ye prezida urumu abaha. Na keye mwi, na keye mwema, shahendo urumo. Ya habo. Ikanga mwanzo mkenzi mlinde pozisyo ya komori. Ikanga mwanzo mkenzi mlinde pozisyo ya komori buwanzuani. Madam sambi, no wana wa sambi, no wajomba wa sambi, nga mjuhu mabu makanti. Ngamjuhu mabu mwakanti, inuma hamfukare. Yahavo, ngamjuhenda eka mnyezi mwa dore hansinamu. Ngarijuhenda banu hata lan 2030. Yahavo nabu mjini kotama ya ukaya, eka mnyezi mungu. Hadore hansinamu, banda lan 2030, ambese mujoro, eka watu ojazinda jina. Vanu nga mwenozi jirio vanu. Nga mwenozi tabu hisiwanwale mwo vanu. Vanu mrujwa hula nike mwana. Yavoka mjeva. Yavoka rijeva. Ha? Mrujwa hula haja nike mwana. Niongiwe sampursa. Ngarjuka na morezi ona. Haukaya. Yeye hasa hatuwa liye komori. Kabati mrujoka ushape. Hanza. Rakujanza. Ngujofanya haini zonwe masura ya hae. Ya abobu wa komori. Nsijikeba numri hadaya. Lelo jau. Ngariju ufenjau. Sha, nganyina haki. Ekara ambaka mjasia. Na mtuambema na watu jenri. Minjaja. Bango shuwa nruwenji bango wa hobanu. Endenri. Pozisiri hadaya. Wakanta mwaze kanape. Wari hadaya. Tsojuha. Ulibebi yebo kukujazi ilwa, ujuhende wa tehikundisha haho, usopareni, wambazalina lawe, rangalika ngujoroha. Yabo lelo, mtaibu, wakabala,
paske banu hina mruhazaya ngina wana ngarutsongo dombya ukaya mrakena mu yalelo wana haukaya mruona ntsilo yasujai ngemramba ukaya a ngamjuho shekande ntsi hatu mzira Jesu ekande ntsi hatu yakomora no enge yako tsikaurongo zwanzwani niwambe ukaya efamia sambi wakozo na zinu na mjuhe mtsilini wa Komori base trotar mtsikenzi mondani mrengezi maliza sambi ya kanizo baizo kweli ngulongu nungulalo katso nambara haya dunie totsindu mbandani sheizo maudu kujo fazirensi ekange nizo elewa eka mjuha mtsilini wa ngazi jaba kwa nukudisa nrongo o ranziva la tanalelo enge hapo kwezi umpango unu ngu par telefoni ikamwaida ya hatu ikari sari bihazi ntusa salamu rabu mpango siu nikamzaza hatu mzima hajitamu kasuma yesu alalini ngi wakati ula tirenge numero titambaza harma ya shibade shanti shati mambia nukale lo unu mpango bukua nupia wa muhazini shami imi ntinazo fanya lelo tijani jitekeleze hena mnainu ya baba sakwezi weshilizi ngari parao mdata hatu mzima buko yu faru ya ini rimpare ya jitamu kebahe nile suala linu kwezi Assalamu alaikum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mabilal. Ushe li waje? Alhamdulillah wa la shukra lillah. Ya alayhi wa juha. Alhamdulillah shukra. Barakallah. Chele bowandu. Abese bo mabilal u dugo mpango chamjo enji Zimbabwe. Haukaya rikarniko atama ya inji. Ne position ya Komor. Minhu walupe waishape. Ehe. Le swala tsalino. Haina manadamu ulona munono yetso juhabanu hamba sambi sambi. Mimi sijane fikire hangu na mkera adhibu anzwani mjuhe mvaize juba zahanyu ne miharuma ya hanyu mjuhe mse Komori mwendo soni mwanzali beka mdo lindua Komori ngariju huma yabo. Kadwa bili eposesio ya Komori ili hadaya wamba ndrabo zinji. Haukasi wa Komori sika riji shoranzao ngaono mrongozi mzaza hatu mwanamshu hatu mabilano marahaba yesu muna reshe wea abda ala mna mtukufu kena mwargo ubumbi ya lamanda hemu insha Allah ni hino wazunga wapia tisibungu ewa barakallah aninda wiva ni wazunga wabawu naam wakaya wani siyaba nuna kutahanukoje babiwa hudyo swamihi kawasi tabu kwezi Ngoma mwenye ukashiko sanzani ya ngumaka yoye. Sabuzi. Babo ya sawasawa. Ni kakama antonika wa hima. Wansikina tuwa mayokaya na mungajogu hima. Ende ajwe sambi. Amtobe kisambu. Naam. Ikumdona mamunyi baraka. Kende bitisaya maenda hosemi nduyaza lili abdala agwa tolo. Naam. Ema mungini waka henda delo abdala agwa kujadeli ya sambi. Yesi mjinga mungi baraka. Ule mwana mwisanga ya. Ne ulesi mjinga. Ande ajelia de shahari. Naam. Wenewa, naam. Kama nabasimila wa rabi, na kusiyanga mgoka ya sambi na abdalagwa wa tisamu. Sabuzi. Kwa sambi, mduhumbeche wa shahu, baba mboche wa shahu, funda wa tisamu na abdalagwa. Kusiyanga mgoka ya, nekaba hii mwana mzuani, hachende, yunga msuka ya ngazijangwa wa mbunga. Sabuzi. Kusiyawa sikenti, yunga mbunga chijuka, hei mchende, elebeti salama ya mzungu haza, lamba wa mbuli ya sambi. Izono kuna na, sika kutuwa ni hao tosibuzima. Naam. Elewa, naam. Isikaya kwani hao. Shala du mwahime, wakatoa na mbaba nunga sijona nada muhiri. Mm-hmm. Wakawala mbila sumbia erema,
ambundi la wai. Sabuzi. No, no example wakamotonanga li ya minimwana hengu na mzae hendo njani hendi harimo. Naam. Eske wa jirani wa kiko ima na mdele, izonabi. Sabuzi. Kuna mendo mungi la wosifuwa mungi ya kino mdele. Kwa mimjati mendo uji ima nende na anajua ba ewa nangu, harimwa sabari hindi ya harimo. Kweli. Tafanya nungu wa hindi ya harimo. Kweli. Nisipu wakati yo, neka ule mruna hende na mwimilia, kandrene. Naam. Wabuotu abadobla wana mahangu au mbabangu ya jiahimewa ya harimewa shao. Muna wakati ungedu hafami yede hali. Sabuzi. Siasa mita tukaya wabalilu wa maha na maha. Ike wanga seno jiko ima wani wa mdeliye sambi zonu abu. Izonu abu, senan abu, mpane zonu abu. Nenu kwa mbao sima pitikili zonga sija. Na wambe hata, siasa mbule wana mzua. Wono lakumu wa hime. Naam. Angalia, zule gala agwa tolo. Desire hato olo. Desire kaja tola bahi. Desire nga uwe uwe beka henda yenda kumdelea desire. Angona kuzgan masanwa nga uwe henda. Yenda kumdelea singa zesi mwa hinga uwe henda kumdelea desire hato olo. Mwenewa, abwe sona samba na zine hawa mbeka limbe. Kweli. Kamuzwa nipaja hima. Abwe bahi sambi hesa nga mia na wasiwasa singa tabi hawa mtu mra munga mtabi hu. Kwa kalhamdu rabla lamina siku munga mfaida shukra lillahi. Shabani kweli ya nanya yabo manamsho hatu mzaza hatu mabilalu nesheli za rongo wanuwa uwa nzwani uhamango wanafiki paskero nusalama abdusalami guverneri mzamani hafungwa nzwani yusikamenange yabo karjaparo nishida watu watu juu wafanya mbansaba wajuha wafanya mandamano wasuma bareni shewa daaza walindua ngazija namu sija hati kajapa wana azali ya liwatapiru uji ya kiwana mwawu azali pula depo ile kinume pula mjia heda uto wahori go kumbwa na mawe sabuzi na wongo mtamnambia mjile uvi mzwani azali ya kumbwa hae ya butuwa mawe kwele sabuzi mzwona seno kontre wana matari na wongo mnadata wakamsa jenu. Amisha mabilalu nsumkupeli ni tamkembabi bomrumsha sambi bwana wa sambi no wanana shwa sambi na mjuhe mwende mwa mlibeze na wili mtaho wa baba walo wanzuani atamajula dimu atamreshe na walo sambi litajiri sambi lesa masiki nijewami besuil atawalo kancha manuano sambi wala duka wane zemwe wangeze bie wasi Mwende kwa sana muda kutse mzinga ngonde wase pia. No, mimi bo mabilali nsomi nukaya heni hali loa rilo wena baka rilo wema bantu jwa katinguo je nsona ukaya lelo wajo jwa delegation ya kweli ya heze famia sambi wasebeti salama warengeze bienzuani mali hata wasili komori wende wafuma. Sha obanura wasili banu mimi raya hangu asha narijemalilu aukaya katuku baruka hahibi no ya wakari tiho nende narijemalilu ya tolwa ya undena fase ya haya wala yeye Wakati ungojuka mwane, ledala unatimulende hema haa.
Na rejea mpango paske mnangu bula soka humtia yabo yabo kwezi bwanzwani ngamwishi yao na mkera rimjuhe mjemune wa Komori wa mwali na nzwani wa mwali na wa Komori wa mdungo na dingoni Chamtito kanti vanu, mtito kanti vanu, mtole shila mnusu. Wala. Sheka mkanti vanu mtole nda metre Mahamudu ranziwa na lelo, nga mduho maya vo. Wala. Naam, enge bomrumsha sambi karazi bamjuka ya. Sabuzi. Enge wabasa bomma. Enge wabomma bila like mna wakati mtiti mzima ni toe numero. Imana banu njabahi na behe numero sheli mbanzo urenge badala apare. Ya. Oh. Inshallah. Alo, e numero wa mwishi yao 06 69 59 60 81. 06 69 59 60 81. Haina mwana nyasi wa mdwaji tamu kenu mpangu wa unu nge na ilibere ya hae nguyo para. Enge kwezi. Mishia mzadza hatu mwana mshu hatu mabilali mzadzi wa wana. Leda nziali rabano. Kana mkerazi, na mkerazi bwa madam sambi, haina banulio, emanase nongo zinzija, njamba kuja babu siwani wanu, shamimi na kanti wanu minja paruona, mbabahanu, watu habanu, wajitamka. Yabo, ukanamwa na humana mshende adu habanu, yelila. Hajabaha, hahibu kama hibu shetwani, mbuka sujo banu yaliwa. Uwa Komori, wa konso banu, weambazinu, wanuko na ushinda watowe mru maho ya walio, Wanu sisi ndo tokanti wanu rambe, shakara ushindari mtowe. Enge yabo, juha, kakwe linga una hamu ya mnu maho, bo madam sambi. Kwa na huwa una hamu ya mbaba hao. Kwa na nashu wa sambi wa una hajana mbaba hao. Na mjuhe, mrengeze BMC Komori, mwende mwaone presida urumu wa baha, na ambari, no wana, mjemalilu. Njamba mjemali luka mkubaluka ahibi yote yota feri hangu. Shaa da ula uka ranzibana na lelo yende hali inu. Shoo wa Komori. Wakonto banu hena usikuwe lila we lila. Badi kwa na ushinda enge wajo shinda ranzibana na lelo hajoka haroha. Ama mabilali hazireje itena. Hazamba nro. Haukaya wakati Abdala Abdul Hasani aloma gobani shamu ni baraka wasedi swalihi hajwahende kartujo izo ambianzali karjaka yabo sharizi wono ukaende beti salama ambeseza nchizo wizo Abdala Abdul Hasani hajunu bonze ehe yabo henye mru ngusokuwa mwa waho yonde heli mwanamsho hatu mabilali ya jeleza banukaya ya jeleza banukaya guvoneri mzamani hende no Abdala Abdul Hasani hajundu mwonze shanga mnego numero tsainu. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah. Nga sali tona sina ndebi kwezi. Buru alimbae nsini mwashongo lio. Ewa, ndasine mwana nyasi buru nsini mwashongo lio. Hambe se huangalia huigungu mpangu wa rehan tibanu. Rija mpangu mahususu. Nande epozisio izo hamba nizo wale. Ndo siku wa jana. Rija banu ngarili laule danzila mtu mwamgu. La hefa miasa ambiwa uwa uwa o. Ranzibala na lelo kwa jajua. Wa Komori kwa noparo jojuha nwajuhe bao wende wa unesembabi sinde mdumisha sambi sinde wana sinde mwana mwana mshe mitamba Abdul Abdul Hassani hamba Badruddini hamba noko zakiri yenga faeba esha urindri. Wassalamu alaikum wa mdongozi. Ewa maraba menji mimi harume fikire hangu ijo kirana beukana eba ni komplo ya he mdumisha sambi nefami ya sambi nomji wahe paske walumi ni ranya ni mko wanza sambila ni nesokati mwisha harongoa na siso ntipia yoti nda wawechi na siso ntipia ngejo kirine interesehe paske sambiga mwela kange na wana nge na wana shenge na mchi nge na parti mhm alafuonro au pia hama watodaza anunguono hama mwese wonde kina mwoma kompleoka anabakira. Ewa. Ya mume ni mse lome ni raia wangwe helindo kaha interese hanizuhe na benda mdaidie na po wana nwana na ashenu mjini hao. Mhm. Ni parti ya hepi ya watu daza wa sezeru. Sabuzi. Ne. Wala. Awunu wana kandanda jayi. Lazimu wana nwana na ashenu mjini hao. Paseze faida. Garjo kehimi ya hundraizmi ya baha. Yoya heda ilu wanahe nwana machwa. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya mume ni wanzo lene na mdaidie. Mhm. Lazimu wa watende ni wadunge mingoni. Sabuzi. Sabuzi. Awunu wana kandaru wasili. Shawal Raupi ya wadaza wa RJ Azero alafu mjaga mlaku kaya populasyo kubwa ni kwa tujuha. Aa, karna ujuha. Wa mtendea alwa tende. Mm-hmm. Wakaule maadilia heswabi. Sisi lika umanza ya hanyo baki. Allahu Akbar. Na wakuruka umanza. Mm-hmm. Lahi. Mm-hmm. Shavu wala walaze faida na watende wa juhi. Mm-hmm. Shara wala tutari juzienda himaba na ya fanye helila. Wala wala tutaro laka kila waka u. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ama realite tido wa mzuani. Sinde fami yae, sindu mjini yae, sindu mraya. Mm-hmm. Si wanduza mbaba, si wanduza mzaze, kabati hata wachuga. Eke mimi mbrumtini wa shogubari. Nikuhanza sabi ya mduka ugrano supari ni mdailie. Mm-hmm. Mm-hmm. Iba moro nwa so shida wa daile wa hawe. Ika maudu sene sire kwa wawuzi fungwa. Mm-hmm. Kwa wadu ujuga wa ndailie. Wala. Wala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wala. Okay, marahaba mwana nyasi nga mwishi yao heli ya jitamuka ukabanu izwa onao, izwa tiritongo uona. Ukaban sisi, samahani sisi, si kartuja sambi, karja paro mwana ja ufasa afasisinu, baadhi hatu, hatu mwono ratu mnikaye, shaa, si to manza, hauvayano, zelu hapia, wea karaisi, haka uziro ngowa, haka uprezante, lesi wala angazija. Shababu baadhi hatu, sirulo hunu rambo mnyanya. Vanu, sikarja paru mwona hemato, ritu mwona hamaze nyidozinu, nekahende mwendo hapara, shababu siwa sanga ratu ukantibanu, ridunda fadhilo so ni ma, hapori mfumbua onrol, nga mdengo numero tainu. Mananyasi, assalamu alaikum. Alaikum salamu, baza. Baza mtana. Baza, mjasamu. Alhamdulillah, enga nyuanono. Baza, mjasamu. Enga sila sinando. Ibrahim. Nga wenda mpupane nawe Ibrahim. Nga nge molisto. Ewa, Ibrahima huishio mpangu wa andisa banu. Yabo lazima ranzi wapara husa huishia. Ngojujo mjita muka efikire ya ahwe mana we wararuju haukaya. Randise pozisyo osikuwa jana. E pozisyo ya Komori. Ihada wanu. Rijo upande wa sambi ukaya. Wanu kaza paroni mdumisha sambi ya juhabanu ya lidanzi tindaye timwana shaka na mnamana mshu mzima ya luhabanu ya hamba ranzi yabo na lelo yabo wanzuwani wasuwamba ukaya Komori wa juhe Komori kwa wadaza ebanu wanzuwani ma na mtuju Henry mwajona nwa mdungani ebanu madam sambi nwanana shwa sambi nefami ya kureshe ya sambi kaza paroni wa juhabanu wa radanzi shasi isi ngartuhuka ntiba nuramba ewa katiko jaja haukanza ali hasangu endo yuska la ndomini 30 kamye zingwa mwantina muo kwa juamba tijau nga unumrongo zikwezi afeti mwaniga mrongo wao nam amba wanyu wanyuanga zija nam wanyu chwanyanyasi nam mana mhm
Musu mora biamba na fail jau waivra. Watafunga tambi dona ya vija. Ani hatafsi rukaya wafunga saminu alonga zijau. Bari. Nam. Tukamari. Mhm. Na minister ule barule. Bari tita gumbari. Musaidie. Mhm. Belu. Mhm. Na bari. Na mustadrani. Na mustadrani wao wafunga sambi. Ehe. Nike mna wakati ranzi. Shami imi. Vanuho sa, mimi sambi hasa hafungwa kabati shaka. Shami imi nga mkwansi vana mbukaya madam sambi nuanana ashe nuajuhu nuajuhe wende wao nasali jabo kaya mwanamshu hatu mbukaya iyo msito kia duwafila ula wala abungu kato fuma duwafila eka nam Musa mfuma wa. No. Mfuamini kansi ya kisilamu ya kihatu. Madam Sambi mjo. Kisilamu ya kisilamu. Ah, ewa. Maranji. Wopando waho tinti ya kisilamu. Wopando waho wewe nti. Yo tinti ya kisilamu. Shami imi. Ah, shami imi na kansi wano. Enge Madam Sambi. Haduwe no wana. Wendo so mwambari. Wendo so mwambari. Usha wajuhuna mbaso lisi wabire. Shaka ya paro waona nga mtungodo lindo akomori wa juhe ha mustadirani we mzu ehe na mufudika mtaka hipa mumtinda mumne nana izo tizamba ukaya izo tizamba juzu ukaya esambia hifa yengu jobe wanzuwa na ngujola tuwa komori enga mtu urenga waka mna urenga usumula haifa mtumla urni setraki. Nam. Wapi. Nam. Wapi ni wakatuatu. Mhm. Usoruma mwali. Mhm. Usoruma taa. Be wakatuatu watuto para. Tuja bigwa jau. Minister sini. Watuto kutuwa. Kita baka mula sikuto rumba weni. Paskam. Wala kutuwe. Nam. Wala nitu wananya asinangu wali. Ani wakomori utu wananya nyiri ranzi hali hau. Hele. Wani wanya zitabe tu wakomori. Wanya wanya zita. Mhm. Watoto wanaenda kama plan kama nyonya nasi wewe kutuwe ah ngewe wewe fikire yaho wewe fikire yaho wewe kufikira e fikire yaho wewe harmale kalimalini eh hey. Maana chini ma ministri waka ongeza cha kubwa ndio mwa vita watatu fara tu na uto peto kula kama na kazuani Mungu mhm wanaopiga gazeta mhm wato farasa wagarna yes mhm sabara dam trade atafa dam trade go benota nakibu ani wewe fikire yaho wewe fikire yaho wewe wabaha e governor mzamani hafungwa ngenzuani emfanya we are about to place e fugamzuari baba mstara nzuani waunga vita. No, ama ne governor mzamani wala afungwa nzwani. Kati komori sanga nzwani mfanya nyi nzwani. Wakati ndo fanya mambo kwa sababu. Mhm. Mshirimu la pinya. Baba bora. Marahaba mwana nyasi ngarengo mwana si mwana nyasi sio iba urengo wakati akuu yende mana na kaulida telefoni banu ilikupia hiyo renge mwana nyi hotsi tena. Ilikupia hiyo renge mwana nyasi hotsi. Naam, marahaba. Walonga sija. Kupei ho renge mwana nyasi toyi. Na mbona ba we he, demu mwatabu. Kama stabu ya jo bai wa mkamwa benzi. Mwana nyasi assalamu alaykum. Halo. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam je songo je wanyuho. Assalamu alhamdulillah ngasila sinando. Wa salama wa min sunga muhono zamnya wa mzuano wa kuzirongo wa basta. Ewa, bismillah. Wanga sija wande mulio ashatu minal kapi na ikomo. Naam. Mingamili na mbustizo. Naam. Mafanya nyanyata mainzo mushini. Naam. Mafanya gida ina usonga nyata mainzo maore. Mhum. Leo mja muhimi na usonga wanyi.
Mwananyasa, salamu alaikum. Alo. Mwananyasa, salamu alaikum. Warishili yao. Ngamwishi yao buangazija, ngamwishi yao buanzwani. Vanu, eshada, ihundema, ihunde ada. Haukaya, woo, wamba ukaya si wangazija, sisi nderafunga sambi. Mimi, yoti ndani minajuhamba. Njwamba bao luwa luwa harumwa sirkali wa umba wafunga sambi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Balzam sana. Salam alhamdulillah ya unga sikunu wafu. Alhamdulillah ya sila sila ndubikwezi. Mipora kasi munga mi grinya. Marhaba mananyasi zuki watu manashe watu bani hatu kasimu. Kudungo mpango unu huishia eheli wanzuwani wajitamu kao. Huishia neheli na hamba. Ngaona edura ujiteki uhambe fikire ya hao kwezi mele fikire ya hangu wale wananyasi wanzuwa nini nda warungu hafijo naam nda wanguwele waya njema njema zuwa mbao sha preske zuwa mbao nga bubangu ya makalima wambu haki naam mimga zija apre ya wonga mjitio haukana mima siwa yon sipiasi ya zungulia ramualira nzuwa nira nga zijara maore ya wonga mjuweze kumporto maya hatu son sipia sabwezi si wangazija wado kweli suwa peu no sukadua wangazija wansi pia asha mantungwa ni kamfano azaliwe yeye wae waluwa peu ya uwa msuja kambili mwa tungu hamarwa baata wanole kandajiri juzi olihona ukari ambe na ukana ruambedua shawundu mjina azaliyala wa mungu alimema abo awazali wambu mzima abo ya lunga zija abonge obligatuari risa nganyi wa sonsi pia suanga zija na mwodo kweli suanga zija suru mila upeo haku haku wanzuwani au kananga mwuni kumfano kaza pata nesambi ya tufungiwa mzuwani bani ya mzuwani mtujua ja shaka ujafungwa nga zija kaza bariri ni wa ani sevre wangazija wo ndo wako ima wadaidia sambi jau sha hukweli remafundi remufuti wa mnyezi muna mtumroni wadu kweli zelungu ya zirenda o ya tuparubu ya nyua ya mbana ukana insi haki nde fikire yao naam hao nsipi ya wahimileshe vihaka shirenda ushinu naam wakati mtu tsoka wao nsi ya paroshinda ya hima mbana ukana insi haki zelungu ya zirenda o evanu mwa mbona ukana sambiha hibi imali wazaa hibi manga wazaa yuka wukadunga waza ema pesa mbona ukana sambi hebi hezi kata jia unaba ya mpasporo zo kutuzi uza ya hiya ndini waya nile ndai kambati wa mbona usi wangazi jia wati mnasungo jitia umarubati rijihundu ranteri sambaze masiwa ukana ndizo yosi alea wa masuwa unga sambali yao sefini ya ukana hindi mzuwanya utabi haku imagine mempa pasporo au estres ifu ya jenda zija kukua wangazi jia ya jia fanya pasporo henda zija
ya jewa jili loteli, ya panye hula, ulioka mgazijaba la ya zala ngu ujungo ngu rumiorali zuhishenda, chagu mzuwani nge ladhimu ya federalizu ngu mirao ngu ya shinde kunde pasporo ya. Kumasa. Apeo wadu kweli, wanzuwani ngu na haki, ngu gazizo haku ni mgazija, ngu rindo wangu bizari haku ni mgazija. Apeo upande wa sambisu afidi, nimi nga mda umbaru wanahe. Naamu. Wanoka mba sambiha hibi ya ukajahiba, shah sambiha wala mda karahisi. Sabuzi. Rekala haonge na mali ya haarenge mali ya daule kata jarengasha umwenge na ya hae aba ya ukaya kiraisi cha wala katajiri. Naamu. Akana ntiriprizi zae kana zae ya kufanya buwana hae. Mwanae mwaname siji wala parandovi ya lunzuwani. Oh, oh, lukumani wadani hao. Mbubulo lukumani ya zimbabao na mmo. Ezimali zimbabao ngangu mburansu ya jitajirise. Islamu ulo pariyabo. Ahimi adu babu wa hunu ezibani zambaba hao kazi sumu ifa bileo wallahi watu allahi sambio laka na uruha bala ekawa na wasambi bono warenga mgumzima au waili warenga mali wa mlive ula mna simtiti ula mda rambula na uzo nsipia wakirenga mzungu ya si jojulo wafano hadisi warenga mkumori belu ya kula shahitu wa wanzese ya ihamti kaya baki fulani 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 marahaba mananyasi usarengo wakato waho azalina kula shahitu wa nwana wa sino abudahi muhammadi ya uti silamu na kea wabule mbaga wea ulo ya ulo ya kesha sili waranga zimali zimbaga waranga wa ilewa na kufazali shahitu wa nalukumanina na belu wa sisa makaburini jeli wa na mna usito wa makaburini yone swalito ilo ya ho sino izo rabo wamiyanya kwa watibudu salziani wadu kweli wadu anafiki pia siwa anida kiso tipia siwa nima bizari siura hufa marahaba mwana nyasi usawujitamuka urengedaka nzimana wanusu nga rinikuma na nyohasa tena marahaba okay. Rikupia iho mwana nyasi assalamu alaikum alaikum assalamu baraza msana salamu alaikum enga sila sila lobi kwezi msue sajit detima yote Upande ndao? Mayote, mayote, mamutu. Ah, Mesue Saidi, mananyasi luhuwe mayote, usangu mpango, uishia, uangu hedi wajitamka uvanu. Shami imi, avauni kumrongozi. Narikera zi, ritsilo tanganya. Vanu, ezi unro sambi, ngabobandu wajibi wao, ngabobandu watujibi wa. Mimi nakanti vanu Mesue Saidi. Nisambi nja paromo na hemato. Shami umanza, haukai, haka mfaume, harumensi ya hatu, haka urongo wahenadu hayo ntipia, haka uvayanro, haka huanziwa, ya abo, tunduhu, tidunge kadansi. Nga wano mdongo zikwezi? Mkima zangu, rata la guwanesa mbaru wa hafilia utikini. Nela kumu mkuli kirabu zizo ni hadithio mana mpango wa leo, usona mbaru sujia leo ili antito fasi. Namu. Paske ututilipa hano kamba wasilto ambisha asilto aswa nzwani. Mhm. Manara mungu na yezia azali. Na zozili para asil mtu wanzwani. Namu. Nilipoto kuamba asil wanyu angazidade murudulu muo. Bana tishuwa nkina. Paske deli kamba ule mzwani. Engema. Meswe Saidi. Meswe Saidi. Imaranzi nuhakeze. Imaranzi nishuku pia. Amanzo nuhakeze. Nuhambia ukaya. Nuhambia ukaya. Ma nuhambia ukaya. Enge. Saidi. Utimbenye angu haki wale nani. No no. Nchuma nye haki. Shamanzo nurengezi ze kalima wala mba. Basu wanyungu madamrale zarangu wale amba mbeka ilimbe. Mhum. Wale wazoku wale mfizona. Mhum. Wale wa. Namu. Arfa nye wasu wanzuwani. Arfa nye na malidira shunzuwani. Paske wasika sina ta lidiri. Malidiri mene la kanaye nzuwani. Memurengia murehe siya vaha namba. Karstu wa juwanda. Wani vani wa antu. Kini wa antu chini. Mhum. Kerazi. Na kalo orsirongo amba angazija, pasko lechi mduwani, dafanyomu nyo mduwani, le wangazija. Mm-hmm. Kwa mduwani wale wase vre wa participawo, wa participiwo. Mm-hmm. Le wale wa siria, mana watawa sozweza kupozao, waka oblige wa arren. Mm-hmm. Wa dunge dunkama dhizirio. Ahe. Una mtafadali. Sabu, ah, sabu mwajuka, sabu mwajuka nga mduwani, wale harme sirkali. Sevre, kwele unabu. Kavre banduana wa waliobe wale wa Syria. Ehe. Bayabo ya mwana wa Ria wo, emana wa Ria wo, yabatu akomori ngwa Ria wo bao.
kumba wanzuwa na wadewa wazo marioneti nakale Dulkamali nakale mbani mustadranzo yuzo marioneti nizo siviju wamba wabu wata fahani au nyungu wabosa ama damu azali huu wantu waria kabu welewa wotu wanzuwa na wamba suwa konti wasi wanzuwa niluwa konti huu ya ija daraja mdumshasambi nguruambari Yemrumshasambi nguruambari kwenda yamone kurungula bana wantu wati ufamia ya sambi wao amuamda kwao wa participer waiku no yo daro mana mbaba wana ufamia wana wao pia shehi fundi pia ngemana emana madam sambi emana madam sambi ya superojo mwanja mwana pia mwurungu ya matakasi para mwana yesi akini mwahawasita wafukare Emane madam Sambi Rasovenza angalia wan washukanzwani wao mkini kwa pande shao wao ngazija waruhu mnaje yangashingalia badi tanzuani emajeshi aloko mwalipia wanzuani waruhu emajeshi aloko mwalipia wao wanzuani ndio kwa subu tufanye zozo angaja fanya wanzuani kwa subu tufanye zozo angaja fanya wanzuani naam wao wanzuani wanzuani Mungazikia mduwa na lungazikia ambao jeshi kasubu tu ufanya zuzuzuzuzuzuzuzu kamba mungazikia sifanya mduwani Naam Kwa kiyako, ilo izuwa wase wami sivyesi kia Wami sivyesi, wawo tiyaki Musewa rungomba watu wa mduwani la mwezi sambi vale Wafamia sambi ya mwezi vale, noti lesi Nge emana, emana madam sambi Emana madam sambi Madam sambi Madam sambi, kaza paru mwona Kaja paru mwana ya juha, ema na tuna unambari ndi Usafa fanya nchini, usafa fanya nchini wa mtu mse, usafa fanya nchini wa mtu mse, usafa fanya nchini wa mtu mse Usafa fanya nchini Kana ushina fanya shaka kaja paru mwana ya juha ba namba uswa komori Usingazi, usingazi, yari marumia shana shimzoani, tole riwase nisika kama Ya mwomesu wa sani Mwanyo, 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 mwanyo Vanu, ompangwa lelo Fulambe, warekalera ni Fulambe Masukungu, sinyamu mbaba Sulivishia Salamu alaikum Marahama menji mwanyanyasi Saidi Mishia ni wangazi jana Nanasi wanzuani, nanasi wanzuani pia Ezeneri za wanzuani waloni zo Hamangu waziri hao ya mkumori Hamangu waziri hao ya mkumori waeche Nabanu, narele wanaukaya Narele wanaukaya Rasi rambasi wangazi ja Rasi wanzuani kojwe shindafanya mbarongo ha kojwe shindafanya mbarongo yabo na mkara ziba ekamwanza mangalie wanzuani ngo harme serikali wangazija ngo harme serikali ritsome lanje heli mamba ukaya si wangazija karufanya mtambano enyufanya yabo si ritsome serikali rikonsumande babuha sikana ushinafanya mbarongo Borono walo yabo surplace walo komori walo yabo watufanya mbano ngoo kwa jwa basi isi nikonto wamaze kanape amrengota inu tena mwananyasa salamu alaikum alaikum salamu barza mtana salamu alhamdulillah enga sila sila nobi kwezi mwananya abdu mwananyasi abdu huisho mpango heli wende yao Shanga mjo utafadhal Urongwe hamwe mweu Hamasulaha Baadhu ya hatu Waluarme sirikali Baadhu ya wanajina Gabu watiyo Yabu mathalani Yekaba hatu niko mdongozi Hujama bakanda nyi wangazija Abu huntabu hari Hauka mimi Minsi kwa mori Shanga mihunu Ehelu tabi hao neza sambi Yonde heli mintabi hao Yabu swantipia Swantipia ngasi sawa tu niko mdongozi Naam. Sikiazo arongo abiwa mi ndongo na kota nwambie disina maelezo mengi bende kona kota nwambie yo. Naam. Yaani mpango wa lobu wa bavu. Naam. Ubua na imanale raula govali na mngazola na govali zo muzrongo wao. Naam. Mori musekite famia sambi ende ampare madamu ampari halu azala amrenda sambi na ilazma nikamba madamu ambaroja una Mshuwe wa samba na mpara mrene na hede mwitao Yewa Na sambi na woku bala mba sambule mkumori Naam Na sambi kwa alo mkumori Na rukubalua soa kumori rihime Watu wa nzuani
Paswanzwani, rifanya pro jure ya resistansi, asibabu lera sandiako aarengwa vale. Tuwa jure ya resistansi, wangazijaji loko tamba ngu ya tuka wahimi wa jaunao, kwa wahima, wakere mota arhime, na mota arhime dene longulambana ukutuzi. Naam. Mjeleza azandi, ampungu sambi, ilepare, indungia aisao yendre, mana sambi, sambi akamshiringazja, Bababa wazabde ndongole keswa jizye lazima samba nse vale. Mese Saidi, Mese Saidi, vanu njoka sambiwa ngena Komori, ngena mahabane Komori. Yosa rizijuwa, riziono, riziyashi. Shanga si vanu lelo, zabari nrini, madam sambi, nuwana nashwa sambi, nuwana wa sambi, abutani nga mjo, madam sambi, nuwana wa sambi, No wanana shwa sambi, wajuju hawa se Komori, wende beti salama, azalende warangi wafunge. Ngu aminiza nungwa hizo. Sahibi. Badamfunga sambi, wanda suzi ya kina manas fungwe. Ani. Duwa ya mrenga sambi. Ekangu, ani. Harmama afisa. Roho. Mrenga sambi. Amfunga harmama afisa. Eke famia sambi, ça veut dire eke famia sambi. Hauno wanzuani, hamande heli nazikumana hakumasho mpango. Watani haruma ya hao, neze hagali za hao. Wajua wasi Komori, wende beti salama, wanti pia sambi ujua ai, ansali ujua tapirizo hao. Ewa, vavo yu problemu evinga vavo. Umaizamba azala atendaru mama mitani ya basi utopuse wande baitisala manda waula wende nungu wita wavu wende wa ulawa ani wende wa ulawa wa ulawa basi madamu alisha mnyawaru mama asita kasone fanyi maasita yoro kaso yifanya tena wavu jinde kaso yifanya wai mama asita Saidi ebanu wajo wewe ngojwe mahasambi ya remayo hafungwa dahari mimi nsuona ubinadamu hafungwa dahari manaifanya ile asawa nzwano esitee wahime ajua fanyi zahe wanyuanga sijabna nafasi mwehima kafastambu watuwa nzwano magari elewa enda shuka nzwani undo wangale ndongo asambeye fanyao amile wanga sijao mamikteru wanzwano walo nzwani na walengia kubuduki kasina soroka kana bunduki Kano ya bunduki nga mzuani uo mgazja Mabona muelewe Na muelewa mba mtamrenga mtamfunga sambi uo mgazja Na mtafadhali wanyu mwambie mwana wanyu Amba asifanya yeyo hende prepare u Jirula kamzonda kamfunga sambi Yoye tuka problemu ya nzonda mzuani Mbe wanyu mgazja Na muelewa mba mtu amfunga sambi uo mgazja Mkamfunga sambi, uo mga jada mfunga sambi, bewe mzuani. Manati muta ode wa mzuani, wahime, wanda waula wetena. Awe, hata sira ukaya, mimi Saidi, mimi sama ukaya, samba ukaya. Ukia, lera mwamona mamadu avelo wa faranta. Atolo alma sambu sila avelo wa faranta, ilele lazima mwumeza mba, haraka muhifatia maswayani, bewe ile, Ile chungile afanya shiavale tujo kutuwa ya masiwa Mana wanzuano tutantekalki angine Mwaka mwefanya Mustaturi wanzuano aruwa hime Na wanzuano ya hima wakutuwa Wawakutuzi Asha, mimi Mese Saidi, minti mza amanda uo Reka mzwa nakutuwa Reka mwa nakutuwa Iyoti mba msoroso ni mwangu minakanti vanu Elewa, shami imi Sikanti vanu Nambe eza jana neza leo Ye mkanti ije Enga mlinda ondo Hauke kandu wa Komori Nga mzirejezo E kandu wa Komori Kwa na ujuha manasa ziviri Halafuwa bango jonambe ukaya Nyinyi wangazija Yako hundreme bali mimi Enge wama badhu Ya hoa rumao Njo katako rila minawe Sheka urege arami angazija Hutsanganya Yabo amfikirukaya upando hangu ya wewewa haukami ini meso Saidi na kanti banu misa minja paro mwana jau fasafasa shamitu mwana halma zenyido miujibu anaye hapo ya karaisi
yaka ujisa, yaka uvayanro, haina luha ya tijua huirongo. Yabaika uja utanganya. Shaba unipaze mfumaudu, msina ukantibanu, nifanya mpango tena. Ngaritza hao. Wabunda unatoa ambia yo, banyai analizi politiki, wangalie. Arume analizi politiki, badi, wangalie. Badi, ngejo, arume ama proza. Ngejo uni hauka kweli, mese Saide. Ngejo uni hauka kweli, shenge kweli. Saidi tunika wakati mwinji, tunika wakati mwinji, ngarengo telefoni tsainu, nikupe hii wande nga mdaji na tsoi. Mpani ni marizetu, ni marizetu levavo mwambie drongo, smazda. Mananyasi, assalamu alaikum. Alaikum salamu alaikum. Ngari hadiso na sinani mkwezi. Abdala. Abdala nga mpale nao. Marseille. Abdala Marseille, huishia, huishio mpango endo banlelo. Haina mru ngujitamu kuhedi ya nzao Sha Abdel. Nga mina telefoni tsaino mru rohule. Yabo nibe mna wakati ni mrenge. Nga mjodinu pare. Sha utikupe. Hello. Ok. Namu nga muhishili okwezi. Hello. Awi nga ruhishili okwezi. Mana ula para WhatsApp. Nga ruhishili okwezi. Apeti na korongo amba wasiru fungu sambi. Namu. Mitarafu nga sambi nga zja. Na tobe nta wanyo nga zita. Awa sanga zita. Musitua wale sambi afunga. Na azali kato mto sambi kakuku. Wano. Mana azala stani piwa na mtaidye. Belu. Mbali samsidini. Kutangu mbali. Haujimlifu. Haujimlifu ya hawandu walwa mwesirkani. Voilà. Wanti pia, wanti pia, watu fanya hajimli florende haraka. Harma sirkalia ya zali. Shaka uja hapo kando angazija. Vanu, ngabu angazija wako zao mese. Ngabu angazija wako zao. Sirkalia zali, wazonu wa raru. Harma sirkalia zali. Wazonu wa raru. No, watamaji. Ewa. Marahaba mwana nyasi mshabji tekeleze heli hiyo almuradi miamchodojo zirejeza ukaya ngamishiao zenongo heli zijao shangamonu hama ukamii mina kansmanlelo ngamina hakinji tamuke ukaya ambese msina uparobuwa mpango wa sambi paske ngabu wandu wano vanu walona usiu heze nongo hizo. Nomi mina kanti vanu. Miti mdu na paru fanya hazi. Haruma sirkali. Shami ni mimi. Mimwa na mraia. Hamandu hao. Ya wejo njivi ya ledo. Eka mdu wa paravanu. Hajitamuka. Ehedi ya unoma sula hapati na ukaya. Hatanganya. Ama we mdu waka ulipara WhatsApp. Ukairu pare mana balari kandini. Pasketi tahanu pare. Ntuona. Kairi wa mdu wa para WhatsApp. Upare vanu. Nunike ujitamuke vao. Alafizo na kanda na mbende. Eka mdu ngorongo. Yonje mashamdu atitanganye. E manabanu. Owa ngabu wanzuani. Wafanyua hazaka masirikali. Gambrengo mwananyasi tso ya para WhatsApp. Ya jitamke. Mwananyasi assalamu alaikum. Alaikum. Baraza mtana. Salam alhamdulillah. Enga sina sina nobi kwezi. Yasini journalist kwezi. Marhaba Yasini, wishyo mpangu, biro vanu, ngojujo vjita muka, hefikira njema yao, ngarunika mrongozi. Marhaba menji, wanusika uta wanama surto masiwalo yao, wafanyi diferansi mbabi, paski wanu, ngabashungu java mboka na, wanaro mesirikali, ngabuanjuani waili ya wararu. Namu. Ndeja wanjuani waili ya wararu, kwa tzi waili ya wararu. Namu. Ndiretifiye paske te jangabo Dr. Zaidu
na vuto guvernori a wakasalimu afi wakadirektori mmsi leo kasi na posto shamungoni mwahimile ziyo anisisha msutini wamengoni mwahimile ziyo kujuamba president de l'assemblée ule yao uluharumwe ziyo uja sarakozi nana vulkamal naam kila fedele wana mwombu wawansi pia wahimile ziyo shabani le shukala la sambi limu limsilahi waecha ulimsilahi wa mjwanda ochi paske ngara aminye ukana sambi kajarenda njema wa mjwani bae hawanga zishabae shangama militari wanje warinda zema ngagona maguvernuri wanje chukirika warinda zema she problem ndo ukana ya politiki loko mori naam alini ya maundrabo ina problemu ilio paske leo mko mori ya mwuto ka ujuhambe ka mwenda na problemu ilio kadwa manguju mtu hunda kabala mwenye bana kangu mambio nrabu mtu hunda kabala kikimu mambio nrabu ya parti ngabisa kangu kukananga rutu utu azali nga rutu utu azali ha wakati jire nuvo demokrati wakati jire parti kumredi zozo ntipia risi wano sule izo nga wuna haki paski zozo ntipia wanwa basa wanwa basa daraja sila hunda sila kanti ilikonso wandre babuha ye position ranziba la tawjalelo ani waosari wa ani nari turuku paske zerabo zaungizo zinji kwa tsinkonyo nzima sheni mri akanti banu ngutswambeza haye banu sha minga nga miharu mwale suala linu mese sule haukaya uishemwa zinyamana nyasi ya kitamka banu hamba ukomo ekema emrumsha sambi hamzire jezo no wana wa sambi ni wababa wanzuani wakiadana mila na mafundi. Wajuha, wasibeti salama, haringu wajenda wafuma. Na abo, ngabu mzadzaki ya ringa mdongo zibano. Uwohambe haki. Haukesi kumwenye mwenye baraka wasadi swali. Yajita hobisi salama, umfumo ula uwo, Abdal Abdul Hassani, Hajun Rubonze. Ehe, gema ni mrumisha asambi. No wana wasambi no wana na shwahe le mafundi wasa wanzuani watujwa waveni haruma ya hao wakazaze hagali za hao wendo sene mwanzali ndi tuniko mrongozi ah badi wao zunzun tsanole se kama kono poro tutuha ewa kananya swanzuani paske kaiso kweli ongwa tambia ono mfungo wasambi sule utikupe bali ne patro hangu ni paro Eric. Oui, ça va et toi? Le travail, c'est pour un chantier, pour aider les soeurs ailleurs. D'accord, c'est bon. C'est bon? C'est bon, Eric. Allez, à demain alors. À demain, merci. Ciao. Ciao. Namjom ni Sami, manawla de patro hangu, ika oblige ni mrenge. Mtijomba umazara uboneyo, shawla de patro koni be menutili. Yen libeso lo wayeno mwenje nembahi wa hoana ya bonja joka mpango tsau nui na bensurenge patro hangu bame ha mpango ngawe no ngano mdongo zikwese nam said sule nam sule ngano mdongo nam yere mana kana wanyesu wa mzuani kwa naporo dudu wa paske eze mungo uizo kesuwa deraje ono ukweli paske engele wa sikewa deraje rechokara ono mfano juzi kwa mwesho lukana ya mveshifira doktor zaidu ikarmwe estati mku ya hao nande estati ya mironzi nwa tesele ya wawonti pia sabuzi wani hata kwa mbeshi la maraba wakabatu nam na wo ya kawansi doktor zaidu wende ya funga sambi Jabo leunga rutuka ile wacho kana wa mtu anyongwa tambi yao. Na bo wanti pia wakaru mwe stadio hata wabala zero mani na zinguzo wanti pia wakana ndo wa waferesha Dr. Zaidu. Na bo Dr. Zaidu waka wenda mana avewa ni Colonel Azali Asumani. Voilà marhaba sule ujitamuka ngamrengo mananyoho tu ibanu paske mi ukupia imbe kabakipara mnu. Marhaba sule ngamjojimliso mpango. Mananyasa salamu alaikum. Alaykum as-salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barzam sana. Salama fanyaji. Salama alhamdulillah salasina bikwezi mzazatu mwana mshwatu. Mwana halima nga mihonureni ambretari. Mwana halima nga mihoreni. Mnyezi muna ujazaheri.
kuidungo mpango ulo banu, ngaone furswa, ngaone bahati ya ujitamuka, izo zono masulaha, hema stehi yao kwezi, ironika ya mikro. Maraba menji, shukuri yao. Mwande namna raishi la mpango, namu. Mimi kujani enje zizemba vio, pando wana nyesu wanzu wanika walo na utungu mwinji. Namu. Iyo haki ya hao, pasike hamande namna wahamba. Namu. Sambi mwara nguwa shaka jafungwa nzu wani. Sabuzi. Shaha zingaranga zija, porukwa ya zingaranga zija. Mm-hmm. Yo, kamchujua, manamu zingaranga zija. Sabuzi. Iza sando kana, upande wa mnibaraka ukato wabdala. Mm-hmm. Ritikwa mpara wabdala na sambi, pasike ngarijua wa imana sambi ya rengwa. Mm-hmm. Okay, kwa unge sambi wala ngevo juu, se impossible kazali ajonda tavala. Mm-hmm. Sabuzi. Wala ila nipana yamba, ajinda voya juu kangonjwa, kenti wala tazali yafe. Mm-hmm. Wala ngufanyo kana nguza voya tuwa kanti wala tayafe. Sabuzi. Au kazali halole ame hakume wanafalole ame hakume wanahe wajuti mizemi soma hao. Mm-hmm. Chilande shaka humlolizeme hakume, ndia kenti mahakume, haka ulole ame hakume, wanahe pia wajuti mizemi soma hao ya jakenti enao. Mm-hmm. Ya mbomshasta ambika tina enferoka indi yao nandari. Au kawale mbwenda nandari, mbomu mahe ya wahitwa. Sabuzi. Au mbomahe ya hida, wanuvaluwa purebuzoka hakini. Mm-hmm. Mbwendo nishipline wafanyi aranjima. Naam. Ya bwondo mshasambi ya henda, mbwondo ya jisi senti ni wahani ili wa sembro mshahawanti. Naam. Na kudaliane, rielewane, ukana sambi hara nguwa batike komplikasyo. Nge lazimu rifanye, amande na nyinyi mahamba yoka, ngabu mananyasi, manamahangu au, mrumahangu au, mjomba au, ya rongwa ya mwayamba, nge lazimu, arengeze maliza au, wende walibe mbrende ya tom di merova ala. Last. Sera solusyo. Naam. Tawashingi wazingara msaidie. Hawashingi wazingara mbebi me msaidie ila mande namna ya hamba. Wazingara mbebi me msaidie ila. Mm-hmm. Wazingara mtenche ya belu ila. Mm-hmm. Ndima hanti inzo hata siswa vahani. Aboda asi sambi mudoroha. Naam. Shati mfuwa sambi ya mfuwa wangu wa wajo kabala azali hakanti. Aboda hisefini sambi. Mm-hmm. Sefini sambi paske mabdo konti pia. Ukasambi katina ya renda. Shabanu umanamshwa hatu. Umanamshwa hatu wa mwono hama kaya umzinga utihembebo. Haukaya. Rekaha unrureka kaja unra. Hasa halalishiwa. Yabo. Ngarendawe kamyezi mwara hanti na muo. Hata maha. Hata panna lendo militranti. Ehe. Ngele shawiri. Ndalinu. Ndotoka. Ndotoka yake yabo. Ekabana nwajujwa maisilamu. Haukatine mafundi ya Komori. Nga mbo ukaya, uwanzuwa nenge wajuha. Wareme meze hagali zaule miharuma, sabwa mese, lala. Hajuwa mba ukasha. Nga wune mrongo zikwezi. Bala, uwanzuwa ni wajuha, wareme me miharuma neze hagali zao wajionde betisada. Betisa, jawalisi. Wende wa uone ukaya funguwe sambi. Emdi waza ukana. Azaliwa ye hende hata handi ya sambi ukayafanye baruwa ya mdemande squeezy. Mm-hmm. No sambi handa ntina fanya. Naam. Ye mdi waza ukana wala meshwe vide na tijindo vi wala marisa wala wakao o tribunale ntihu. Wabange lazimwa sambi ya tuwa mapesa. Wawu watahau na pesa sambi ya tuwa mapesa wanike. Zokwe. Kajafanya mungo shanki lazimwa ya tuwa mapesa wanike. Abo izo ndizo wa wajuhenda wambilwa. Ni azali na chokati kwa ti hule yao inshallah. Azali mchujungu kujori chishia ya ukangu jola wadu ni ani. Bumbwa hibenzi. Nwaza huwa kumori kazi natoka enda bure bure. Naam. Azali mchujungu kujori chishia ya haraka vikidi nilahil karimu. Luanjema ni mwambia o. Mm-hmm. Nyezingu ya chitaidi. Mm-hmm. Au kasa mbika jare enda kajamba. Nuchola omrende zila. Enihelinge tingojo kadahi. Na chujihudu muna inuwana. Baba hanu sambaliyo. Wabuwa jutilo nga bajuka wa irahana kwa sambaliyo. Mm-hmm. Chati joo wanda miezi mungu kana wanahisi wanzuani wa joo wanu sevrengwa wananeri mwanda wangazija iyo haki hao wanduhe na nayo paspesu kweli sambika jafungwa wanzuani shafungwa wangazija. Mm-hmm. Wadwesi samba vize tansiyo riele wanao kabali sisi ngarikoza osu mfipia mimi hamate kumina wahamba miti jisambi jaa unatoni chuto wa mwana tijivaniye sabuzi mtu muna armaze ikana tijivaniye jaa uhalisi. Jabo ya kausiku azali ya kandani kilo 2016 ila tiparoha kitamba yenga mniko azali. Gabo ya njibu ya nendo kamele nda yano na meha kumembe si jom kini cha ashaj. Mbona kaudwe karakteri ya azali. Mm-hmm. Dene beji. Mm-hmm. Chola oliokaya ya jena njema. Walaka henda ya loleo wanahe watimize misomu waja mwingari ya watimbeze kufuruzini. Chua insha ubo mwa bishu wa kaburizini. Mm-hmm. Tikazaru mkana baraka. Marahaba manamshu hatu wa mishiawe alamastehi manamshu hatu wa rinikayo.
zindi zoranzao shabanu rasi wangazija rasi wanzuani nga mwishi yao haina mundu ya unda malezi ekamnu wanzu arenge mlingo ya kazebanu lelo ya profite ya toezi loro honi minda minakanti banu minda weuzambo kana mshinda banu hosu hamba ripartaje duler shati mlabia nukaya ekamana mamzuani wa damu nzima Islamu ukanti banu hamba ukanyi wangazija badi kana mshinda nga mrengo mwananyasi tsoi ya paramanu. Assalamu alaikum. Baraza mtana. Alhamdulillah, nga sila sila ndo bikwezi. Faidali, huishyo mpango ulo banu. Omuhimu, banu, enjo kanjema, eka, mruharongo wa makali mamaili ya nyongoha. Baske, eka ubadanere. Uja wanzo porofite banu lelo wambezi loro honi. Shami na kanti banu tila ushina mfungo esambi. Tuniko mdongozi kwezi. Ok. Narabi. Wamina koro wamba mvlisho wa adalifu. Naam. Ya hamba. Mana azali. Aragema mitera wakamzu wani. Kukunako zwa kibunduki amfungu amtuwana muji. Naam. Aragema yoja kuru minya. Na kubirio yoja yukome. Rijwari jini, mbana katoko matatu, mbana ya mwako mwana kumba mwamu wake. Jelika ile mjuwani. Wanyanga kama tukunga mpango. Kwa ukamba, tupanya jeje tarumto ule, tukarupanya jeje. Beno mbana mwana mjuwani. Mjuwani, wanyanga kama rukwane mpango mkama. Yelo? Naam. Na mbiche tu, hape mwani kanipa mungara mungziye. Mwana mta mbiya denga, mtana kapto mbiya mjuwani. Naam. Mulisha mtrada ye, be madasi mlemiwa, tafazali. Zuzi mjam, rizia maka matupu ya kwatebazo, ne mjam zafu ya kwate, taku unafiki. Ne rizu nga kato matupu taku unafiki. Awana mbunisho. Manama, ebanu ze voti za unafiki, owa henda, nuwa tuhende ya hundando. Amusole suada. Eya henda. Iwa wakawarmaze voti. Owa tuhenda, eya hundando. Ile kumafanya vanamba mtenama pani vanamba mnisamba azalika za ula mtumoja na katika kandidaturi ka historiisa. Ile wanyonga kama kwa pia mwanzai. Anumatika kandidaturi zanyu mumsaidia mnanyani. Mhmm. Ebanu eka masalani eka wasili daraja heli hiyo nga mdo upoza amdo usasu ala zima shani jibulo ni jibulo hatirankilima onojwa helewa kabati ukirima vira mwezi haumili ranza liye jena nzuhani eka mfanyao abati uzisa bahiyabo wa mtu ujwanyi wa nzuwani. Nga mfanya oje, hapa tuwa kumori, wafanye. Kasta tele ufanya, ya ufanya, doa nyurumi otiri otiri kome. Mana, ikirinaru mezi ta yukomo. Adresi, mana kama funga ikirinu. Mama funga de sambi, mama funga na salabi. Na mnisha musirambi, ya tena nzambo musiradae, be, matarembo wa. Mparana pinya, masoliteka, kama pina tamkama kia kandidaturi nesi rungolo muzuru wapete mwano kia kandidaturi kwa kuulafiki zanyu mrumeye zanyu atameso mshirujo na ministri na masiri mrumeye zanyu kone na mwini mefti kone mutimtani jay wassalam marhaba menji huishia wananyaseli ya jitamka vanu kaya narese narensi ba ngamonao wangazija ambese yendo wafunga sambi mimi Nchua bahaki. Paske hele komori ya samiziwa. Yonde hele nchua ni ato samiziwa. Yonde hele mwali wa ato samiziwa. Enge. Eka usikuwa lelo unu. Usikuja lelo. Mrungu parobano. Ya towezi loro honi. Banu yotimbi. Shaa. Mbati tanganye.
izoni nemba fati mimi msongo hiona na abo ngamishi yao wanu wapara wanu pia wanu wanzuani waruvu ze telefoni zijo wanu pia wanu wanzuani hasibabu hindi hena mru wanu watuwezi loro honi na abo mimi msirongjo mrenga msirongjo kakani mrenge. Assalamu alaikum. Alo. Barza mtana. Khairi, shish songo basi. Alhamdulillah, inga sina sina lomi kwezi. Aywa, unu sio vanda renyo vano, wami spaskapsi ripad wabo. Nam. Mzuani. Nam. Tuta nerd si tsuamblamba wanzuani, pia wahiri wabo mtu mzuani. Sabuzi. Ne wami tukubalo mkumor. Nam. Mwelewa. Nam. Apropo na mpango vila wawa rasa. Nam. Sase, wana damu wa Sikimoro. Mm-hmm. Yani tongo ini yo wangazamu ifanya o. Naam. Yani wana damu pio sumlaumu nyanda froshma msifanya o. Pio msifanya tongo tihaki. Naam. Tinduzuri. Naam. Walewa mana kriwone wangazu jia wakababu. Naam. Wakancho wafungwe. Mm-hmm. Wazi jenezo wapashu wanezo wafaransa. Mm-hmm. Umzuani, umali, anyo babu ahar ma surveillance amla ma 4 jours pacha. Mhm. Baba cela veut dire amba muna muna sura za wako. Mhm. Ngazija kama tamo mfanya tongo. Sasa fanywa tongo Komoro. Mhm. Unaelewa? Baba hiyo simjuzi mtotsongesa uke ukutuzi wa mjuani na mgazija au mjoke kondo ya mjuani na mgazija. Hiyo kimjuzuri. Mhm. Amana hazaliu agelula kamjuani. Mhm. Hazali agenu ule akamwali. Mhm. Nisho kwa ngeze wa muna haale. Mhm. Nika ure mpanga. Nika ure mpoke. Mhm. Nika kunde kalite. Mhm. Kwa kesho nyo ngeze tu muna. Mhm. Alewa. Nam. Nile hazali abonto wa barizi komoro. Aswane zwa nyo zotamani. Mhm. Ule baha niso ala niyo. Mana kumwa ngeze kwa kwaru hima. Ewa. Alewa. Mimi manama. Nibe mna dakika mzima nuhashele zize. Haa, nga mbula kutimizi. Shani shilie lunike mna ana maswala wa iliba. Na abo mimi le swala hini juka ulamba. Lishilie nro, ulifasiri nro. Engwe shelwe makati ya madabdala. Monti. Wala, ngwe shelwe ke makati ya madabdala. Kabati mwanadamu ya kaweza nchi kwa mori. Naba ukweli, shano tokaya, wakama pesa, wakama enwahula, wakama enje, wakama nzia, zetabu zinu pia katakanizo. Yabo, sikanzani wambio kantuni kakaya abo azali, ngufanyo jamadabdala, badabdala harumu mahakuma na mili, nzi yabo. Shambe seye, ambe sanzali, ambe seye, wanungure ngufanyo madabdala, hauka madabdala kabala, kawati mwana mkomori. Ya kaweza nchi mbabani, yone makati lilo watoto. Ndrabu haukweli? Ndrabu haukweli, jibu ya swala. Kikiezu warongo wa me, zitomiaza o katsofanisi, kani katsofanisi wa uwa hini. Ah, d'accord. Amana hazali, afanyi hamrari. Naam. Hazali afanyi hamtovandabu. Naam. Hazali afanyi hamwiji. Mhm. Ya, walewa? Naam. Yani kodisha ya harmedi na nafi ya vuhu hijiri wiji. Mhm. Mhm. Nenza hazali afanya, uradhi watupa mpaka. Naam. Azifanya vajanda wangazemu mkubadia. Mhm. Azifanya vajanda wangazemu mkubadia. Mhm. Walewa, wabu uzo zideja wada zinjwe ya na urongo za watu nai kwa nipana bulio, upeu. Mhm. Menso, utoja kutuzi wa mzuwani na mngazija. Mhm. Ni sana mzeta ndo wangazija. Mhm. Wamitu wame mti mzuwani. Hawangu watu wame mzuwani. Wewe ti mzuwani wewe hau? Iwe tongo yu watu pia wa iwana wa izuwa. Naam. Utoka abu peu watu pampata. Mhm. Naam. Marahaba mwananyasi ujitamu kaheli iyo. Enge abo ribakisha na telefoni mbili aunraru. Manari ni kweli rano mwono hama babakisha. Wabakisha dakika. Dakika nga, wabakisha dakika nane. Wano wangazine kama sombe skodi wanyisha asira. Wano wangazine kama asira wangazine. Ya wanga wayabo. Hayri mkana mbe skodi. Mhum. Banu, mananyasi. Banu nga wana haki ujitamuke. Mimi, eka urongwa, eka urongwa, eka lejili heya. Hauli sisi,
Mi ninza ushanifa yambano ngo mina kanti banu. Weshelero. Chirongo wanyu angazija wanyu di. Ngamishi yao bwana nyasi. Mimi ntinamanda si wangazija, ntinamanda si wakomori. Mimo jimlifo wangu mimi si wakomori meisilamu. Enganga mwishi yao zenerezino wanuzilo banu. Bayi ntongeza ambeseye ntina uparo ujoba mpangu wa sambi. Manabo ngabu wangu wajomba kaya kwa zinda wenu mimi ntuwa zani wasulida na jamanda hiyo. Tiba banu wakati na wakani mpango unu ukaya. Emazwa mana watu wako waloko mori ya opozisyo ili nosa maji. Wamba zinji. Wafa wamba zinji. Wadaza zinji. Mumiso tazi inu anzalenda renge. Halafu zijaba saa. Haina mwanadamu ya habanu. Mwanzo atowe. Mwanzo arabihe. Ezi mtabisha ho. Hahabanu hamba. Enge yao. Ngamona ubu wako mori. Ema habanu na sambi. Haukaya wanzuani hawa wakomori hama wanzuani amanda si wakomori ngwaona neri. Ngwaona neri shakwa tina bahanu wasubuto wazamba. Haukaya ngwaamba ukaya si wakomori nde nafunga sambi. Na abo rasiru wa hoo kwaya shinda fanyambano ngo. Zalingo nanzuani nguendo hena fasia. Nge komori. Ngendo hena fasi yae. Ea bonga manzao. Watua watio. Harumwe sirkali. Ewa fanye. Mtuwa mini. Ukaya. Sisirilo hunu. Rakanti. Ndotuka hunde soli soya sambiri mfungue. Borono walo yabo. Walo surplus. Watu shinda wafanyambano ngoo. Kwa jwamba mruhamanda sirakanti hunu. Yemesha tu ya liyo. Yendao. Enge yabo kwezi. Tibakisha telefoni nzima. Na dakika sita. Yabo. Eke telefoni nzima yo ija. Hauke jaja. Zidakika ntanu zabaki. Amjozi yompango babo ilalera na nikiwa isa ija. Enge yabo. Haujimli saze nongo. Narike rathi. Eka rende mwendo mnyezi mwari hantina mwari jabanu. Mru. Yatido. Atido pula mananya. Haukaba nubo hausi wakanti wanu wahamba. Itukabu nga juka uha. Haukati zone sanrobanu. Tabahe mananya se. Engwe shelo makato manabda la kanezi. Kabati manadamu ya kausubutero huwa. Shari mshukuria. Haukua kato manabda la. Omwenje uka agogo. Zeparezi kaya. Mbayenwa hulo ika mkomori kanya kautabia. Ha? Shakabati ya kausubutehe zantwi. Haukaleba vula hatulaheba. Laheba mbawe ya juu. Bobde naraja wa haiho. Yeka mbwa sobiro nziani hao payembe. Bahe ujare ngonda buburu hata. Yabo. Amfikiru kaya. Eba banu zinu. Zaja basa. Eba nanzalika tulibadia. Hauka madabdala. Haruma mahakume na mili ya dunga. Ambesewe ibahe. Ambesewe ibahe. Mwanzwa le mafa. Shaa emakati ayo. Ya madabdala. Waka shahula. Waka mapesa. Waka wala akatajiri. Wanwe fanyi hazi. Waka uliwa. Ehe. Nga basa. Abasa koshili yo. Yone mana. Ara wasulibanu. Alimuradi. Mimi na kantibanu. Nabakisha na dakika nne. Nga mjota hasama. Bami njahabanu ni fedhehi mnu. Njahabanu ni toze mradabu. Njahabanu ni fedhehi mnji. Shati habanu haina manadamu ya jitamu kene fikira yae nezilo masiwani. E pozisyo wenji ngwambao warunosa maji. Esi ilo hunurifanya. O wano ihuwa jofanya kamuka arazi banga sisawa. Wanura siri ilo hunurikozao. Ngabu wano komori wakozao. Yabo. Isari nga ronawe ezibirao. Paske heni ya jabala. Heni ya mbambaro ngoo. Shangu tore nguwa fungwa. Harengwe na tola joli. Mwono kuwa toto wo. Esikwira wajua manifu ya jusiwa. Ngabu wanazijana. Watiti watuti mizimaha. Wango upirizo. Ngo upirizo taba hasbabu. Hamanifu ya kandafanyiwa. Ewe niliomba. Abungo uyawa taba haa.
Ha? Watu wa misumwe hao, watu wa danza hao, ngwalalo madina kujua ame prizu ya moroni. Ingika mranti baba yasu ntipi yanga sisawa. Vansu wa ntipi yanga sisawa. Ketina ndawe, haini mrutu harumwe yezi, wengi hamandami, haini mrulu harumwe yezi, wapa kana uparo juwa mbaze na unga zendo nai. Kana uparo, yapo, narambe, naritambe, shaa, haina mru, ulu harumwe yezi. Hajame kaju haba mnambe nga zendo nai. Ngubaki, hatenusu kwa tutolwa, ndia jambe ngendo nai. Isho nende kihatu. Shabaha, kano paro manabu na unwe mbariziki yae. Haukange na wana wanzo wa some. Ngena gari wanzo temba mafura. Ye kaja handungu. Ya kaja handungu. Hako mbure. Ya mbio ajuka ushinarigeze zwa manaza wana ndo. Kana hunda mbamdunge. Yabo, senormali, mru, ya jihenta mwezi. Ha? Ya jihenta, ya duambe ya singi onjema. Haukaya, ya munda bondombe nduwe hila. Yelise msheno wana. Ya mwole lukane na dunge wanru. Watuona mba hata mba, mba natija. Ya huna mba hindu. Ya tue mba hazi. Manamono Sidi Muhammadi. Sidi Muhammadi haka hula aremeanzali hata. Shemru mshemu ya mdunga. Hasibabu ndizo. Si harejei. Harejei Sidi Muhammadi. Na abu kabati mdu ya mdera hana ye. Kabati mdu ya mtororizera hana ye Sidi Muhammadi. Ya ngenda hu. Ya kajarejei. Ema na harejei ndi. Zila tabu, za shahula, zo wana wanzua some, haukana za siku ya tola la ereporo, wana kwa jaka enda likoli. E yabo mjua ndafanye, ya nyo soba kena inarazida, ya sosano ya sumana sumana sumana, hatandi, nyo pozisyo ya komori, yoke ajisho yote hao, enge yabo kwezi, marhaba menji, nga mumla honibanu, na nekatende mwendo mpangwa lelo ubiri nai nga mjota hasamaha na nekatirongwa nai nga mjota hasamaha ekatirongo wano uwono sahilifwa mnyezi mungu alimuradi mimi na jihantibanu njakantibanu ni fedhi imana damu njakantibanu ni pemrusheo njakantibanu ni nambewa nzuwani nambewa komori efikireya hangu mimu komori harumashe siwasha komori jimlifu. Yabo, nsina nzuwani, nsina mwali, nsina komori, nsina nzuwani, nsina mwali, nsina komori. Elewa, hata maore, wambangwanzu wake wa Faransa, wanu, engedo tsaha, ni mwanzo maore rejei, wanu wana haki. Engu warangari ya waje wa kendri, wamjua uka, ni mwanzo maore hurejei. Maore haba hamdu yefanya hazi, mwili wa milisengsa enro, ngabo sosiala, ngabo mwenje, ngabo maji, eyabo, mnumutu wala wa mamona jie barini. Kanyi mwanzo komori reje imaore. Ijita Henry ni maore, komori. Yesibori liyonga sinendri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ngarjoho nana harma mpango mahusus. Ngamjo deno seban. Mpango mahusus. E kamyezi mbaransi na muo. Vanu ne mfomonsi. Hawe mfumbili. Neze ntuzo mbili. Umpangu. Tuka ujabano siku hiyo. Uwa watu sonti pia. Si wandu rilo ulaya. Karitutu wandu walo komori. Uwa hatu. Si wandu rilo ulaya vanu. Karitutu wandu walo komori. Shaa. Ekatilo anzani wambabaha. Kairinu urenti. Zikoro honi hangu mina upanga. Damine mzaza hatu mabilalu. Rijeri wambe siku hiyo, haukaya uwa hatu si wanurilo hunu Faransa kamili. Umpango uwo. Ya abo siku hiyo. Kertoza telefonia, ijula komori, hau ijula mahalani. Shewo mpango urjoka ufanya banu, ye mfomonsi. Harumasat sanu, pilpanu. Mwortonza rambe onzeri. Eka mnyezi mwaransi na muo, ngerjufa mpango uwo uwa hatu si wanaume. Wawa hatu, wanawashe, wawa hatu, lasino wana. Wassalamu alaikum, ngarjoho nana, eka mzihala kalmauti, haririhiza, enge ya wawoti mbeshala ni marhaba, na mlalendo mjihwendo, mnyezi mungo mnikenisu iha, usikuwa maudu, uenda muhazini, nanu alomo nziani, mnyezi mungo warejeze, hausalama na amani, wailalika, marhaba kwesi. Asantu.